mapenzi maskini, kamvisha na pete kwa kumua, kukata vili milimi. Hello my good people, it's your boy DMG333 again. Today guys, I've brought you a video of Tanzania's favorite diamond platinum's transformation, or rather transition, in his music career. Well guys, we can see how this guy really trusted the process up to now. You can see the changes in his music career and everything. I hope you like the video guys, and if you are new to the channel, please subscribe, like, comment and share. Enjoy. Penzi maskini, kamvisha na pete kwa kumua, kukata vili milimi, vya wazushi wanafika wana mponda, umbe mwenzangu na mimi, nibure tunajisumbua, situko kama 20, babuzi vingasti wengine anawaonga. Oh mapenzi, elinifanya kamtoto nilie vibaya, mie siwezi, kwa lo nikuto niache nisemeji na. Oh mapenzi, elinifanya kamtoto. TikTok shit, that's my last year 3. My new